Nimeshukuru sana vile seneta wamesema kukata kesi ya Kawira Mwangaza kuwe gavana wetu. Tumeshukuru hata waziri wetu Metheka Lentore amefanya mzuri, ametengeneza maneno na tumeona na mazo yetu. Mimi sijafurahishwa na hii mambo ya seneti. Mimi nilikuwa nataka gavana aende nyumbani. Juu tumechagua MCA wetu na tunataka wakuja watufanyie kazi. Tunaomba sasa wacha tumpe hiyo mestatu MCA wakiwezekana warundi tena wamtoe sababu aspore kabisa hiyo tabia yake. Angatuliwe tu mamlakani. Hatuna haja naye. Wamefanya vizuri sana. Manake hakukuwa na ushahidi wa kutosha ya kwamba governor ni mbaya. Governor wetu ametuzuia kama wananchi kuliwa na MCAs. MCAs wanapasa kushikilia kazi yao ya legislation na ya uwakilishi katika ward, na pia kuchunguza governor ile kazi anafanya katika mashinani. Hiyo Senate imefanya vizuri sana. Njoo mimi sikuwa napigia Kawira kura, lakini saa hii kulingana na vile nilisikia MCA amemuingilia vibaya, mimi hata kama wangerundia kura tena mimi ningepigia Kawira Mwangaza kura tena. Tunaomba MCAs pia waheshimu gavana, wafanye kazi pamoja, na hata kama ni mimi kama uniheshimu hatuwezi fanya kazi pamoja. Gavana kwa na heshima, aheshimu ma MCAs, aheshimu wengine, hatutaki kiburi. Akitoka hapo si atatangaza atameshinda. Tunataka aongee kitu ya maana inaeleweka. Aseme ya kwamba kitu ya kwamba tunataka aseme ke Meru yote imeshinda. Sio yeye ameshinda. Hautaki kiburi mingi. Watu wake wasiongee ati wameshinda sana. Ni vile tu impeachment ikikuja lazima mwingine ashinde, mwingine ashindwe. Lakini tunataka tufanye tujenge Meru sio? Meru ni yetu. Meru is greater than MCS, is greater than the governors of and all elected leader. Meru itaendelea mbele when we have a unity. Hata kama gavana amekuwa exonerated, it does not mean that he has won as a person. Let her come back, let them sit down with the MCAs, let all of them work for the benefit of Meru people as voters. Wale watu wanaumia sana ni sisi wapiga kura. So tunauliza wote wasimame, waketi pamoja. Tu hakuna mshindi, hakuna mshindwa, ili tufanye kazi na Meru endelee mbele. We as youth of Meru County, as youth, we are urging the MCAs to cooperate and work with the government, with the governor Kawira Mwangaza. Yes. And you, Kawira Mwangaza, please work with our MCAs. Yes. Because these are the people in the ground. Yes. We are people from Lare, we need development. Yes. And when there is conflict, there is no development.